Sana kwa siku mingi tukiwa bado hatuonani, but ni issue tu za kazi mingi zimekuwa mingi, ndio maana nilikuwa nimekaa kama mwenye nimenyamanza, lakini but nimekuja tena na wakaribisha tena kwa YouTube channel yangu. Wewe mwenye bado hujafanya subscribe, tafadhali bonyeza tu hapo chini finye subscribe. Hello guys, tuendelee sasa moja kwa moja polepole. Sasa nataka niwarudie kitu kinyi nilikuwa nacheza, nikikimbia sasa nataka nikifanye polepole ndio kila mtu afanye aone ama afahamu. Ndio ukiwa unafanya practice hapo kwa nyumba ujue ni nini kinafanyika hapa. So kitu kinyi nilikuwa nacheza ni hivi. Ndiyo kitu ya kwanza unafanya. Nadhani mnaona jinsi hizi vidole ninazishika. Unaona hivyo? Ukitaka hapa unaweza fanya, unaweza tuseme kwa mfano. Kitu kingine kenye unaweza fanya ukicheza hii beat, labda sijui kama hapa Kenya mnakuanga na hizo beat, lakini unaweza tu jua kuicheza kama tu watu wengine, but hata najua wa Rwanda pia wenzangu wananifuatilia. Jinsi sasa ingine yenye unaweza change kwa kucheza tu. Fanya yani vidole hivyo hivyo. Hapa ni mara pili. Hapa pia ni kama mara tatu hivyo.
asante asante guys mugende noneho mu mwigisha nyine mujye mu bikurikira ndetse munabirebe kandi nimba utaranakora na subscribe nyine wifuza kuzajya gukurikirana amasomo hano kuri no channel biragusaba ko wakora subscribe ni bwo buryo bwiza bwo kwiyandikisha kama wewe bado haujafanya subscribe kwa hii channel na unahitaji kujifunza mambo mengi kama drum set, keyboard na vitu zingine na instrument zingine kadhalika, so unaweza tu jiandikisha hapo unafinya hiyo tu subscribe, ndio sasa nikiweka video wewe ndiye uwe mtu wa kwanza hiyo video ita utajulishwa ya kwamba nimeupload kitu. Asante sana, nimeshukuru sana, muende sasa msome na mfanikiwe.